lakini mimi najua in another 1 year kwenda mbele maneno yetu inaanza kuwa sawa. The fact of the matter is wale watu walikuwa wanasema tuzingie kwa serikali ni bado wale walikuwa wanasema msipitishiwe finance, so that tukua mekabini kabisa. Lakini mimi najua mtapata, na niliona jana hata fuel imeanza kushuka. I know things are going to be better, because the fact of the matter is wewe ukipewa hii mahali uambiwe hii ni shop, eh, uambiwe hii ni dukarako, lakini haina stock, haina anything, na ujapewa hata tools za kutafuta stock, then uambiwe tunataka ulipe milioni 10 ama pesa mbele, utaweza? Lakini ukipewa, I mean trust ya serikali na government ya William Ruto, that by the time we move on, vitu zitakuwa sawa. Na mimi, kwanza mimi wate niwambie ukweli, mimi sijui ningesimama upande gani niseme mambo. Na nitawambia kwa nini. Kitu ya kwanza, mtu yote alisema noma Mkenya mzima anaitwa wa mchongo. Hii embu yetu president alikuwa hapa juzi. Si alikuwa hapa juzi? Alikuwa anafungua soko. Alikuwa anafungua stadium. Alikuwa anafungua affordable housing. Alikuwa anatupea Njogiri stadium. Sasa shughuli. Na mimi najua 2017 kuna kitu ilifanyika. Project zote zenye nimekuja kukuamua after nimeingia kwa kiti, including barabara ya Kemangaro, barabara ya kwenda Carolina, barabara hii ya Mamaura kutoka hapa Kangaro, hizo barabara zote kutoka 2017 zilikuwa zimekwama. Kwa sababu ile serikali ilikuwa pale hawakuwa wanasikizana na watu wa hapo. This is the wrong time ya kuenda direction hii serikali ikienda hivi. Na kwa sababu serikali yenyewe imeonyesha inataka kuhakikisha watu wa Embu na watu wa Manyata wamepata vitu zao, then mimi hapo mimi kazi yangu ni kujituma asubuhi mchana na gonga gonga mlango ya president na gonga gonga state house mpaka Embu ipate kila kitu yenye inafaa. Na mtu yote anaweza taka kuleta siasa juu nilipiga yes, aambiwe nilipiga yes kwa sababu nataka Embu na Manyata ipate haki yake. Sasa hivi hapa tunaongea maneno ya barabara. Umesikia zile barabara tumeleta zote. Hii town yetu, the development yenye imepata saa hii